pesa mbaya. Kabisa. Mm. Mm. I hope. Si Kenya nafikiria. Hakuna. Sijajua tu mimi ni wako. Yeah, hivyo ndivyo. Nini? Aya. Tako insecure. Na by the way uliendea. Ndiyo nakuuliza uliendea zile staff. Nini? Zile kitenge. Nika ndio nikaendea sahi. Ai. Ujiendea? Ah, ni mse tuwa nanisumbua hawa. Okay, sawa basi. Asikia kwa nani. So, kwenye ulikuwa na expect mse? Simi nikuwa na toka. Sawa, angalia. Karibu sana YouTube. Ndugu. Ndani. Kokoa. Eh? Fine. Karibu. Asi siende ujitarisha ndio toke. Niende. Sote kunigomoya sura hiyo design. Mama hata mesi ya kenye inaendelea. Suwacha mese. Wani shidangu. Kenya na mese ya wacha mese. Nini ni sasa? Siwezi tu tuliongea nda kufutia wae. Udanufutia wae na kufutia wae na kata kutuko wa simu zangu. Nikanja. Ati? No. Mimi nasikia mambo ya do, yuti ana shout. Kwa nini inaendelea? Si tuko sawa, tunajua mambo hizo lazima tu. Hata hiyo sura ya UT. Si tuko poa UT. Uko poa, si uko poa. Hey, hii ni pesa ya nini sasa? Hebu muache babe hapa, mimi nataka 20,000 nitoke. Miezi 4. Miezi 4. 20,000. Wana kula nyasi. Hey. Sasa 20,000. Hata sioni hapa kitu ulinunua ya 20,000. Yes, zile shopping na kujaga. Pep shopping gani? Mkate na kilo moja ya rice na kilo moja ya unga. Hiyo ndo 20,000. Kanje, mimi niishie muendelee mambo ya stock. Iko hivi. Kwa 1 kg. Nipe, mimi niishie. Tulia bwana. Iko hivi. Nitakukanja ndugu zangu. Umeshikuniambia one month, sijui 1 week. Sasa, 2 weeks. Hiyo. Nimekuwa sure. 2 weeks. Yeah. 2 weeks, Benge. Wacha kuchoka. 2 weeks. 2 weeks. Sawa. 2 weeks, Benge. Ai wewe unashika mama. Sini 2 weeks. 2 weeks. Babe. 2 weeks. Koni. 2 weeks. Mama hizo 2 weeks. Linya, sini 2 weeks. Sunda alipatia dozangu 2 weeks. Kumaliza 2 weeks. Na sasa mama ndiye 2 weeks. 2 weeks. Oi, babe. 2 weeks. Oi, babe. Ana unataka kwenda na umse. Wacha tukwende na yeye. Hebu va. Juu sasa. Va. 2 weeks. Wapi? Uki. Two weeks. Two weeks. Wewe acha uji, wewe, oi, mama wangu.